Alitoa basi 1000 Mombasa. Ai. 1000 hapa. 1000. Na basi moja ina alitoa ngapi? Basi moja ilikuwa inabeba watu 77. Hey, basi 1000. Oparanya walichukua maya avocado wakabadili wakapaka rangi ya brunette wakaruja kwa mlango akajificha chini ya kitanda. Ai Nuru, ai hiyo brunette ndio hiyo wewe Nuru. Tuko kutoka Mombasa mpaka hapo. Ndio ulisema juu ya Oparanya alikuwa wapi? Ndio ulisema juu ya watangu la ndani. Na wewe tangu walipigwa. Kila muluya alizurushwa brunette. Ndio. Oparanya Oparanya hapo. Haya. Oparanya wote. Oparanya alikuwa wapi? Wao Oparanya hapo Urupa. Huyo akuona hakuwa. Oparanya hapo Urupa. Huyo hata hakuwa anaanza ku Oparanya vitu za odi. Bado bado. Wewe. Oparanya. Oparanya hapo. Wewe. Kampuni ya bwana. Kuja polepole. Ongea pole. Oparanya alikuwa wapi? Oparanya. Oparanya alikuwa wapi? Oparanya alikuwa sema ingine. Sema ingine. Wapi? Sema ingine. Wapi? Sema ingine. Oparanya. Ujo mwenye amejificha. Ujo mwenye amejificha. Jo amejificha. Wewe ambia huyu. Jo alikuwa mgonjwa. Ambia huyu Jo. Jo alikuwa mgonjwa. Ambia huyu Jo. Jo alikuwa kisonono. Hiyo nani ukweli? Jo alikuwa mgonjwa. Na tuambie kwa usalama ulisumbua sana. Kwa msitu. Jo alikuwa mgonjwa. Jo alikuwa na. Angalia leo na support Oparanya kwenye wanakaa. Hapana. Angalia. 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 Wewe. Mimi ni Okanga. Nilikuja kwa hii bunge. Na katuduni. Na katuduni. Sasa hivi niko na iPhone. Pia iPhone ni smartphone nuru. Na niko na baba. Wewe unakusaidia nini? Hauna katuduni. Hauna baba ya mama. Nolo.